Mpenzi mtazamaji, ni kwa mara ingine tena ni maamua kuzuru kwenye parliament. Na hapa ni kwa ikulu ya rais. Na mpenzi mtazamaji, hawa unaoona hapa, hawa ni watu ambao ni wakimbizi. Ni watu ambao wamefukuzwa Somalia. Na mpenzi mtazamaji, kijana ambao unamuona huyu ni kijana ambaye hana chini cha kitu. Unavyoona wanakula na sinia. Hii ni sinia. Unaweza dhani kuna wenzao watatu wanakuja kula nao. Lakini maskini wa Mungu ni watu wawili tu ambao wanakula. Na